Ungana nasi kwa kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter pia utatupata kwa Ngwenja TV moja. Hata hivyo, habari kama hizi pia unaweza kuzipata katika ukurasa wetu wa Facebook. Unaandika Mohamed Ngwenje au Ngwenje Mohamed, utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenja TV. Wakulima wa zao la korosho wa kijiji cha Kizapala kata ya Mkamba mkoani Pwani wameiomba serikali kuwatafutia wateja wa zao hilo kufuatia kukosa kwa wateja zaidi ya miaka 6 tangu wazipeleke kwenye chama cha msingi cha AMCOS Mkamba, wakitakiwa kwenda kuzichukua na kulipia ushuru wa shilingi 200 kwa kila kilo. Ni zaidi ya kilo 120,000 za korosho zimeshindwa kununuliwa katika kijiji hicho licha kutia agizo la serikali kupeleka katika chama cha msingi ili kuuza kwa bei elekezi kama ilivyopangwa. Wanasema kwa taarifa ambazo wamepatiwa kutoka kwa viongozi wa chama cha msingi cha AMCOS Mkamba kuwa sasa korosho hizo zimeshindwa kununuliwa, hivyo kutokana na kukosa ubora wanatakiwa kwenda kuzichukua na kulipa ushuru kwa shilingi 200 kwa kila kilo, jambo ambalo wamelazimu kuiomba serikali kuingilia kati swala hilo. Kulima ni ajali ingia hasara, basi hata mfanya biashara na serikali na ipate hasara. Sio tena mimi nikitafuta mtu wa shilingi 200 niambie ulipe ushuru. Kwa maana hiyo mimi nipate ushuru, nipate hasara. Lakini serikali haitaki kupata hasara. Hii inatutendea haki. Hivi leo anaambia mkulima, bwana, kama una kuku huko, kuna gauni la mwanao, ukauze uje kuchukua korosho zako urudi nazo nyumbani. Tukisharudi nazo nyumbani, na maana kama anatokea mtu mnunuzi wa kawaida, sijui tutapewa kibali na sisi tuwauzie wale watu au la. Wanasema mambo yao kwa chama cha msingi na serikali kuwasaidia swala hilo, kwa wamesubiri kwa muda mrefu lakini wamekosa majibu kwa namna gani wanaweza kunufaika na kilimo chao ambacho ndicho chanzo kikuu cha uchumi katika eneo hilo. Mimi nilikuwa naona wao watafute tajiri kwa bei yoyote, watupe maelezo, jamani, korosho inanunuliwa sasa hivi kwa bei hii, badala bei hii. Nilikuwa naomba serikali mtafute angalau wanunuzi wa 700, 600 hata 500, mimi nitalizika kama mkulima au sisi tutalizika kama wakulima, ili tugombokane na mzigo huu. Viongozi wa mtandao wa kulima Mviwata wilaya Mkuranga wanasema leo korosho kulalamikiwa kukosa ubora imetokana na hali ya hewa, hivyo serikali inapaswa kutowatazama watu hawa kwa jicho la pekee. Kwa hiyo mwaka huu bahati mbaya imetokea, inatakiwa serikali wakulima iwabebe. Tena ilitakiwa kama ingekuwa serikali iko kidogo afadhali hata kuwalipia fidia kidogo, ilipendeza sana. Kwa sababu gani? Wao ndio wakulima wa kila mara na kila miaka ndio kazi yao hii. Korosho tulivyoleta hapa tukuweka kwa majina au kwa alama, kila mtu alileta korosho na zikapimwa zote, zimechanganywa pale pamoja kwa kutegemea zitakwenda sokoni. Sasa leo tunapoambiwa tuchukue, maana yake ina maana kwamba mimi nitachukua korosho za mtu mwingine tofauti na zile ambazo nilizopeleka mimi. Kupata kwa malalamiko hayo, kituo hiki kikawatafuta viongozi wa chama cha msingi cha AMCOS Mkamba ili kupata ufafanuzi, na hapa wanaeleza. Mkulima atalipia zile gharama ambazo hazifikiki. Moja ya gharama labda ni ulinzi, kama chama kilikuwa hakina gala limekodi, ni gharama ya kukodi gala. Kuna gharama ya kununua vitabu vya stakabadhi na gharama ya vibarua ambayo walistandardi mzigo kuweka katika uzito wa kilo 81. Kwa hiyo gharama kama zile zikishajumlishwa ndio zitagawana kwa idadi ya kilo ambazo ziko gharama, kisha wakulima wanatakiwa walipie ili waweze kuchukua mzigo wao. Mara kwa mara serikali imekuwa inasisitiza wakulima kuuza mazao yao katika vyama vya ushirika ili kupata wateja kwa haraka na bei elekezi, pamoja na kuepuka vipimo visivyo rasmi. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mojuma Rambo.